Mwana wandi. Mami. Na chocho kuitiri pa. Yako eva? Mwana Sandra musumari kuchiri. Anchila shani mami. Sandra fionsa ilikuwa nishia. Mami mwese mchinjebe faneveri dienu shua mami. Haa. Fingi Sandra kuchira. Elo Sandra ukabali ya boku kupali yu. Mami ba mami fuse na mata mami mwanjeba. Mami shua fuse. Kuchu warani hana tifusa mata. I'm not going to be able to Mami, you are the best. Hey. This life is like a journey without a destination. Life full of terror, tears every day have become my daily friend. Why did you leave so soon?